Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Hello, ladies and gentlemen. I hope you're good. This is the Gen X Online TV. Karibu sana, sana, sana. Usiache tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata habari na matukio yote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Wengi wanafahamu kuwa leo ni siku ya kwanza kabisa ambapo lile kombe la CAF Confederation Cup hatua ya makundi ndio inakuwa inaanza. Kuna mchezo baadhi itakuwa inachezeka, moja ya mchezo mkubwa ni kati ya AC Thief dhidi ya Orlando Pirates. Na kama unavyofahamu, Orlando Pirates ni moja ya timu ambazo zinatokea katika ligi kubwa, ligi ambayo ina takriban ya watu wasiopungua milioni 80 au milioni 30 ambao wanatazama. Nazungumzia ligi ya South Africa, wengi wananifahamu kama South Africa Premier League. Sasa kitu kikubwa ambacho mimi nakwambia ni kwamba hizi timu zote kati ya AC Thief na timu ya Orlando Pirates ziliwahi kukutana miaka nyuma iliyopita, lakini timu ya Orlando Pirates ina historia nzuri zaidi ikikutana na timu ya AC Thief. Sasa leo hii kwenye hatua ya makundi, na ndio kwanza mchezo ambao utakuwa ni wa kwanza katika group lao, na inaonyesha ni nani ambaye atakaa kileleni. Kwa upande wako wewe pia utaweza kuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanautazama huu mchezo na kutoa alama zao. Tatu muhimu utampa kati ya AC Thief na Orlando, nani ambaye utampa? Yote haya hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Tutakuwa wadau wakubwa sana wa kukuonyeshia huu mchezo, lakini pia vile vile na zile highlights zote tutakuwa wenye kukuletea kwa wakati maalum kabisa. Sasa kama haujasubscribe, em subscribe, like na kucomment ili sisi iwe rahisi zaidi kukupa zile linki ambazo wewe zitakuonyeshia mchezo huu directly na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya mchezo huu kati ya Orlando Pirates dhidi ya AC Thief. Na wewe unafahamu balala Orlando, lakini pia vile vile unafahamu balala AC Thief kote pale ulipo, ukiwa Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa, lakini pia vile vile na Africa kwa jumla. Huu mchezo unakuhusu. Mimi nakukumbusha tena usisahau kusubscribe. Ciao.